ambayo imesumbua Kenya na wa Kenya kwa muda mrefu sana. Ni shida ambayo imeongezeka sana kwa sababu hii shida ya ukame wakati wa climate change miaka mitatu iliyopita. Wanyama wametoka kwa pori wamekuja wamezunguka, na katika ile mahusiano yetu na wanyama wananchi wameumia, mimea imeumia na watu wengine pia wameweza kuuawa. Hii ni shida, lazima sasa hii wizara ya utalii na mambo ya wanyamapori tushughulikie, na mimi nawahakikishia kwamba hii itakuwa ni project yangu ya maana kabisa na itashughulikia kwa mtindo wa chapter. Kwa wananchi wasiteseke tena. Nimeangalia yale mambo ambayo umeongea kuhusu na nitaenda one by one. Jambo la kwanza ni kwamba kuhusu hii fence ambayo umeongea kuhusu juu yake. Hii fence iko na Bwana Mutuse, Mheshimiwa Mutuse ameongea kuhusu ku connect from Kibwezi mpaka Masongeleni, si ndio? Nataka kuwatangazia hapa ya kwamba kuna kilomita 65 kutoka Masongeleni mpaka Nganzi. Ni Nganzi kana Nganzi? Nganzi line. Hiyo tuko na ile shilingi 50 million ambayo iko tayari ya kwanza hiyo kazi, na namwambia DG kuja kwa ofisi yangu Wednesday na hiyo document niweke sahihi ufanye procurement chapter. Ndio hiyo kazi yazi. Alafu kuna kilomita 70 kutoka Ngiluni mpaka Masongeleni, na hiyo inahitaji 100 million na niko na mkutano ya ku allocate pesa kuanzia next month, nita allocate 100 million by end of next month to have the procurement. Hiyo kazi yazi. Kufikia mwaka mpya mtakuwa mnaona why inaanza kutengenezwa na kazi inaendelea. Kabla ya procurement. Hii story ishe kabisa, si ndio? Baada kuvutana nayo. Hii mambo ya fence pia nimesikia mheshimiwa amesema ya kwamba iongezwe laini, hiyo pia tutaangalia hiyo procurement ifanye vizuri, mambo isonge mbele. Jambo la pili ni kuhusu compensation. Hii mambo ya compensation kumekuwa na shida kwa sababu ile allocated budget tuko nayo mwaka huu ni 1.1 billion shillings. Zile file tuko nazo za compensation ni 5.7 billion shillings. Tutaangalia vile tutafanya tuharakisha, hata kama ni kupata 2 billion this financial year, tuone kama utalipa watu. Kwa sababu hii shida si hapa peke yake. Kuna shida kule Kwale, watu wameuawa, Kilifi watu wameuawa, Narok watu wameuawa, Meru watu wameuawa, Isiolo, Laikipia. Shida ya wanyama kuwa wananchi na kuharibiwa na nchi mimea iko katika nchi yetu ya Kenya. Lakini hii compensation inachukua muda mrefu sana. Lazima tuitafutie special account, special monies. Mimi nitakazana ndio tuweze kuwapa watu haki yao. Ni wacha kuwa kwamba mtu analipo baada ya 10-15 years. Wacha watu walipo mara moja, kama ameumia ajipange vizuri aendelee na maisha yake.